Mimi niliona inazunguka social media. Na mimi juu mimi sikai mbali sana na William Ruto. Hata president sikai mbali na yeye sana. Lakini mimi niliuliza mdosi, hii barua inatembea social media ati utauawa, ni ukweli ama ni uongo? And he told me, look daughter, let ayatollahs allow the investigative organ do their job. Wakikamilisha kazi yao, tutaambiwa. Now, what we are seeing is the arrest of people ambao ni IT specialists, wanashikwa, wanawekwa ndani. So what now we are investigating is the source of the letter, other than discussing and investigating kama hiyo barua kuna kitu iko ndani ya ukweli ama uongo. And my brother DCI Kinoti, wewe ni jirani yangu kule Laikipia, na napenda wewe. Na kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu, ujue hii majamaa wengine watakuweka kwa shida, udharauliwe, uchukiwe na watu, lakini kikiumana mtu anarudi kwao Kirinyaga, anarudi kwao Nyeri. I want to ask you to do your job. And please give us the CS ambaye aliketi akaplot wanataka Ruto auawe. Tupatie PS na CS ambao tuko nao mlima ambao walipanga hiyo maneno. Alafu tuambiwe nani huyu ambaye ana withdraw maaskari ya deputy president wakati anaenda mikutano. Bila kuambiwa hiyo ni kumaanisha that somebody somewhere is seated pretty anataka kuona mtumishi wa Mungu Dr. William Ruto, mtoto ya madhabahu, the hope of this country, the one who preaches the gospel without fear and intimidation, the one who you contribute and build the altar without fear. That man is William Ruto.